Let's go, twende. Yeah. Show ya leo imekuwaje kadi? Eh, maze, show ya leo imekuwa dope sana maze. Yeah. Kwanza ile topic yenye tulikuwa nao of the day. Yes. Ni kitu crucial sana because ina wase wenye huanga wana to feed the word of God. Yes. Wase wenye tuna look on like mementas maze. Mm-hmm. Wase my spiritual fathers maze wase wenye na to feed word na kutu lead. Yeah. Ile the right way maze. Mm-hmm. So unapata leo tumeweza kuwa this, leo tumeweza kuwabongesha, leo tumeweza like kustand in boldness kuambia zima ze kuna vitu zenye mnafanyanga zenye azibambi hizi vitu. Yeah. si God amewaita mfanye hizi vitu, ni nyinyi mmejiita mfanye hizi vitu, so tuna condemn. Yes. Vitu kaa hizo. Mm. Without fear maze. Yeah. Na swala la msingi ni kusimama venye Biblia inasema usi maze, venye Bible inasema. Yeah. Mimi nashindana nikiambia wasee ni aje. Yeah. Let's go back to the Bible, na Bible inasemaje? Yes. Bible si zile tu words zenye Yesu alisemanga zinakuwa in red letters mazi. Yes. Bible ni ile word yenye God anapatianga wasee, anawaambia hivi ndio mta live, hivi ndio mta cherish life, hivi ndio mta celebrate life, hivi ndio mta relate, hivi ndio mtaweza kuconquer vitu za hii dunia, because kwa hii dunia kuna challenges, struggles, kuna happiness, kuna pain, kuna agony mazi. So sure. Bible inatusaidia sana, ni manuscript, ni menu mazi, ni recipe ya kutusaidia kuweza kulive vizuri kwa hii dunia. So let's go back to the Bible mazi. Sure. Hey. Iyo ni kweli, iyo ni kweli. Na naweza kusemaje, tukiendelea kuongelea juu ya history ya kuweka msimamo. Yes. Tukitangaza msimamo penye tunafaa kusimama. Yeah. Umetuambia tunafaa kuwaelezea na kuambia in love. Yeah. Unaweza katupatia example yoyote penye probably umeweza kuongelesha pastor yoyote in love mkaweza kuongea? In love yangu mazee, sometimes inaweza kuwa misinterpreted. Yeah. Juu unajua ile time yenyewe unaenda kuongelesha msee akiwa amekosea. Yeah. Unaweza pata tone ya msee imekuwa si ile tone yenye umezoea. Yeah. Sikia tone imekuwa nzito, imebadilika, emotions imebadilika, wanakugeukia ama nini? Body language imegeuka mazi. Ehe. So in love inaweza kuwa misinterpreted, but in truth. Yes. Because ni truth yes kuwa misinterpreted. Yeah. So mimi na stand sana in truth. In love inaweza kama ni kushow ukweli, but nikiwa nimekasirika. Venye mapero alikuwa anatuambia mazi. Mm. Anakupiga viboko akiwa amekasirika, but anafanya hivyo because anakupenda. So the same hivyo. Yes. Ndio unapata pia sisi tunafanya vitu kaa hizo. So mimi nishawaipigia msee na mwambie niaje. Yeah. Ingori ya kunyang'anya wasee na kuwadanganya kwa TV, mimi sio. Yeah. Nikai naleta shangwe. Yeah. Nilipigianga pastor fulani kwa television. Yeah. Nikamwambia bana, wewe unadanganya aje wasee? Mbona unapotosha wasee? Yeah. So hiyo ni one scenario yenye nishaifanya hivyo. Pia tena nikiwa muyotman pale hivyo kwa church, kuna vitu zilikuanga zina happen. Uh-huh. Unapata mnatoa do, alafu hii do maybe ni za kuenda maybe church zingine. Yeah. Naenda sijui retreat ni nini, alafu unapata do imetumika vibaya. Mimi nilikuanga nasimama nauliza, ni aje, kwani do yetu yenye tulitoa? Yeah. Bona change na come to so na inafaa kukam thou nani, unaona? So vitu. Yeah. Guys una stand strong, una stand bold na courageous. Yeah. Kuzisema hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Yeah. Na what encouragement unaweza kupatia to the pastors na congregation? First of all, the first encouragement ni kuwa show wafuata ile calling mazi, because God ameweka in that position. Yes. God amewa anoint. God amewachoose na kuwa set apart maziwa kuwe a great blessing to people. Yeah. Wa challenge wase, wa motivate, wa condemn, wa teach, wa reach, wa fanya kuwe fiti. So kama wafanya hiyo job inakuwa ni ngori sana. But venye Christ alisema alitupatia the greatest commandment, the greatest commission mazi. Yeah. Greatest commission ni nini? Yeah. Unajua ni gani? Go into the world and make disciples of me. Maze, kama mapasi hawa make disciples. Yes. Venye God na Christ anadai. Yes. Itakuwa ni ngori sana. So mimi naambia mapasi, as they go on leading and feeding the congregation and the flock and the people. Yeah. Wacha wa do it in love. Na tunaambiwa na Christ alisummarize love akasema,
You shall love your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your mind, with all your everything. Yes. And love your neighbors, you love yourself. So kawe ni pasi, inafaa ulove wase venye Christ anapenda church maze. Yes. Alafu, other than that, ukona any new projects zenye ziko in the tunnel, zenye ziko upcoming? Yeah. Tuko na project flani, tunafanya inaitwa political awareness. Yes. Na wasi wanajiita Kenya Holy Hip Hop. Yeah. So kuna ngoma flani hapo tunaandika ya executive. We are writing a letter to the president of Kenya. Yeah. His Excellency William Samoei Ruto maze, tunamuandikia barua maze imfikie. Yeah. Magatekeepers tunomba msikazie hiyo ngoma mkisikia. Yeah. Kitu ya kwanza ipelekea Urezo asikize hiyo ngoma, make sure mmeeka volume ya juu ndo apate kusikia hiyo message maze. Okay. So that's a project that we are working on, or I'm working on. Then I have another project in Ajita Pain, I'm a boy child. Yeah. Niandikia mabarua maboy child maze, juu vijana wamesahaulika maze, tunawa condemn, tunawashinda tukiwa celebrate ati venye wameingia kwa street wakisema no to Ruto ama Ruto must go. Yeah. But beyond that there is a life to live. Mm. There is a kuna vitu mingi sana, there is a future maze to conquer. Yes. So nawaandikia barua nawaambia niaje, hata kama mnasema hivyo, there is another enemy mwenye anawamaliza. Yeah. Na hiyo ngoma itakuwa ina come through very soon. Okay. Yeah. Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Na kazi any new project or anything yenye mnafanya to the community? The community maze, kuna maboy fulani tumepatana na wao juzi, nilikuwa nimeenda ku print matisho. Yeah. So boy ni wa mtaa ya mi. Okay. Akaniambia niaje, ni grew up nikiona vitu zenye unafanyanga mtaani, na nimeshikana na maboy kawa 10 kwenye tulikuwa tunasoma nao. We want to start a crew or a team yenye itakuwa ina build up the community. So wanataka kuanzisha charity events, club wenye watakuwa wanaenda wakisaidia wase mtaani. So mimi nilikuwa nawaambia hivi, because sisi tulikuwa tushafanya hizo project kiasi, but tunajua education is the key. Yes. So nilikuwa nawaambia hivi, cheki history yako feed wase na kuwapelekea nguo ni fiti, but kuna wase wana ni dedication sana. Mkiweza kushikanga, hata kama mnachanga so moja moja, mnaenda mnalipia say school fees. Yes. Iko sawa. Ama mwanze projects za kuenda mkitengeneza library kwa children's home. So yes, nikawaambia niaje, mnaweza anza kutengeneza library kwa children's home, alafu mnakaa mnatu invite kila msi anakaa kwa hiyo children's home na kitabu moja moja, kama ni textbook, exercise book, mabairo, laser braid, zile zinaitangwa zile za kusharpener, vitabu, novel, nini, whatever you have that can be an educative material na isaidie wase. Yes. Na go wafanye. That's number one. Another one, tunawaknose unajita the Goto Forest family. We are doing ecotourism and we are doing conservation kwa hood maze. Okay. So ni vitu kaa hizo zenye tunafanya maze ku make sure that we preserve and protect the environment and nature for future prosperity. Okay. Hey, maze. Any parting shot probably that? Parting shot maze, na neza ambia wasi, asante sana kwa wasi wenye wananitambua, asante sana kwa wasi wenye wananipatianga support, wasi wenye wananipenda, wasi wenye wamekuwa there for me maze, in good times and bad times maze, wasi wenye wana support vitu zenye tunafanya mtaani, na washukuru sana nyinyi wasi wa power. Yeah. Na God aendelee kuwalinda, God endelee kuwatengeneza, kuwahimarisha na kuwafanya mkuu wa siofiti sana kwa society maze. Nawapenda sana na nyinyi wasiwapawa sana. Sure, sure. Hapo sawa. Yeah. Shukran, shukran. Wazi, wazi. Haya. Ah, yeah.